Kofi. Ninaona Apostle Kimani tunakuja to that direction. I think in the first time nimemsikia akiongea na ameongea kama kabisa anajua kwa kanisa. He's done good. Sasa wacha tumuite our friend, the leader of majority in the National Assembly, akuje atambulishe all the members of parliament, all the members of the National Assembly, wenye wametoka from every corner of the republic. Mheshimiwa Kimani Ichungwa. Your Excellency, the President of Protocols Observed, na washirika wote, na kuru na Kenya mzima, hamjambo. Utauliza kwa heshima Mheshimiwa Rais, because the members of parliament, almost the entire National Assembly is here. Kwa heshima wakubali tu waje hapa wote, na Mheshimiwa Kandoniwa Moshoba, sijui ulikuwa umekaa wapi, ukaribie. Kwa haraka tafadhali, all of you. Your Excellency, mimi sitakuwa na mengi. As the members of parliament come in, because I do not want to